All right, so we'll come back to the discussion. But for now, I just want us to cross over and listen to my colleague, Francis Mtalaki. He's in Mombasa. We just want to get to hear what the residents there, some of them, have to say about this secession bill. Francis, good morning. Watu wa Mombasa wanasemaje kuhusu hii bill ambayo itafanya Kenya igawanyike mara mbili? Good morning, Betty, and you would remember kwamba mswada huu ulianza kuanza hapa, and the debate about secession indeed began here in Mombasa from the leaders from the opposition, and now it peaked to the National Assembly from that bill by Homa Bay Town Member of Parliament, who is Peter Kaluma. And it will be important to get views for the residents of Mombasa. Some of them live here in Mombasa, have lived here in Mombasa for more than 10 years or so, but maybe they come from also different counties of origin, that is. And I would want to bring in one of them, Mr. Mzee. Unaona umeishi hapa miaka mingi, na tueleza labda maoni yako kuhusiana na huu mswada wa kujitenga, kuhusiana na kwamba upo mswada umefikishwa ambapo unataka county 40 kujitenga na zile county zingine 7. Kweli kabisa, mimi kwa jina naitwa Rafael Udinywa Kaya. Na mimi nimeishi hapa Mombasa kwa takriban miaka 32. Na mpaka sasa mjadala uko ni kuwa, je, ni pwani si Kenya ama pwani ni Kenya? Mimi kwa kusema kweli naweza kusema kama Rafael Odinywa Kaya, pwani si Kenya. Ni kwa sababu tukiangalia takriban hizo serikali zimefanya karibu 5 ama 6. Tuliona Waingereza na tukaona Waarabu na tukaona serikali ya Kenyatta, na tukaona serikali ya Moi, na tukaona serikali ya Kibaki, na hivi sasa na serikali ya Uhuru. Tunaona kama sisi wapwani hasa katika maeneo hii tumebaguliwa sana, kiasi cha kwamba tunaona kama kutengana vile alivyosema Upondo Kaluma na Owen Baya wa Kilifi North. Naona hiyo kitu imeingia kwa wakati ufao. Asante sana. Labda wewe umesikia mzee venye ameweza kusema. Kwa maoni yako, kuna sababu zimeweza kutajwa kwamba kutengwa, na kwa sasa kwamba tunaona imetoka pwani imekwenda paka maeneo ya Nyanza na Western pia. Kwa maoni yako inawezekana? Yeah, it is possible. And what I have also to clarify here is that the marginalization that we witness in Kenya is deliberate. The people who purports to be in power are trying to do this thing to show others that they are fully in power. No one else can remove them from the same. And that's why the regions that have felt marginalized can definitely decide, because we are the majority. If in any case, it is 40 out of 47, meaning we are the majority. And our constitution exactly says that the voice of the people is much more paramount than an individual's voice. So whatever is being said now, secession is compulsory, and it is very important for the goodwill of the country. But when you look at when the bill will be floated in Parliament in 3 weeks' time, it will be a contest between NASA and Jubilee. So Jubilee seems to have the numbers in Parliament. Yeah, let me tell you something, Mr. Mtalaki. The fact that majority of our MPs in the Parliament are Jubilees, Kenyans are so many compared to the parliamentarians. So even if they reject it at the Parliament level, when they bring it down here, we are the people to decide, because the powers rest with 190. Yes. Allow me to pick another gentleman here because of what you have spoken. Amezungumzia mambo ya kuweza kutia saini kama milioni moja kulikuwa na wako wa Kenya. Wewe kwa maoni yako, iwapo unaunga mkono mswada huu, ukiambiwa uweze kutia saini kama Mkenya, utatia saini? Kwa majina, I'm David Ochengo Ngando. I believe I will sign as fast as I can. I will sign like yesterday. Why? I'm ready, and we are ready as Kenyans. The Kenyans feel that they are oppressed. Kenyans want freedom. We are tired of the leadership of the two people. This is why we are ready to make the People's Republic become a country, and the country that everybody will feel that they're comfortable within. So I'm ready to sign like yesterday. Asante sana. Maoni yako labda wewe pia? Mimi kwa jina naitwa Gumbe Ogumbe. Mimi pia ningependa kusupport hiyo motion ya kudivide Kenya, kwa sababu tangu hizo regimes ine ambayo zimepita, ya Kenyatta, ya Moi, ya Kibaki na ya Uhuru, imekuwa Kenya imegawanyika kwa mara mbili. Kuna wale consumers na kuna wale producers. Sasa producers wana produce na wapati faida. Sasa vile imefika wakati wa kugawanya,
nime support hiyo na niko tayari kusign wakati wowote, hata wakileta saizi nitasign. Na Uhuru na watu wake wawe na hiyo central government yao. Yeah. Well, if we can have the last person here, labda. Wewe maoni yako unaona kwamba labda maeneo ambayo yanasemekana yanataka kujitenga na Kenya yameweza kuachwa nyuma kimaendeleo? Ni kweli wamewachwa nyuma kimaendeleo. Na hiyo ndio sababu tunaomba kama inawezekana hiyo kitu hata isiende kwa bunge. Iletwe hapa kwa wananchi hapa. Tuweke sahihi, tuweke signature ili hiyo nini tugaanye kama inchi. Wale wana benefit ni watu wawili tu. Na Kenya iko na kabila nyingi. Sasa unapata watu wengine hao wana benefit sababu wanaona wale ndio kwa na power. Na wale ambao wamekuwa marginalized hakuna kitu wanapata. Sasa sisi kama wananchi tungeomba hiyo kitu hata wasipeleke kwa parliament. Watuletee hapa chini. Tuweke signature, tuweke sahihi. Hiyo kitu pitishe Kenya igawanyike. Asante sana, maoni yako mwisho brother. Maoni yangu mimi na support hiyo jambo, maana naona kama Kenya kugawanyika ni kizuri. Kwa sababu naona as from independence, yani kutokea uhuru. Tuko na sana sana makabila mbili ndio wanaongoza Kenya. Hiyo tunaona kama itakuja kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya. Maana utasema wengine wanaongoza, wengine wanaongoza na una scheme. Tukienda kwa election unasikia election imekuwa rigged. Na ni watu wawili tu. Sasa watu wengine wanaona hawa watu mbona wako hivi? Wataungana itakuja kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya. Sasa tunataka hiyo kitu itenge, yani Kenya igawanyike na wale pia wapate haki yao. Kama ni uongozi wapate, kama ni vifaa vya yani government resources wapate, wasije kila mara wananungunika wanalia hii kitu itakuja kuleta vita. Instead of vita, Kenya gawanyike na watu wapate uhuru yao. Thank you. Well, you have it, Betty. Some of the residents here of Mombasa are saying that they have been marginalized in terms of resources, and saying that they are urging the NASA coalition that they can't choose to go the way of the Mwananchi, that is the people's power, by bringing the bill so that it can be able to sign it and have that 1 million signature as opposed to going to the National Assembly. Betty. Well.